speak. Sababu Christians mumenyamaza when you are under attack. But I want to caution Christians in Kenya and elsewhere that Christianity is under attack, is under threat. It is being assaulted from all directions. This group, I'll start from my left. Bwana Bote, Yohuyo, Bwana Mark Mwivo, Abazada, Getonga, Osman Abdallah, Babu Mutua, Bwanaas Njogu, former DC Yakundi, Bwana Pascal Wood, Bwana Gishuru. Thank you so much. Continue. Hawa wazee miezi kadhaa iliyopita tulikutana tukasema hii umri yetu hii tungetaka tuwe tukikutana sio wakati wa masishi peke yake but wakati tuko hai hata kama hakuna kitu tunakula tunakula tupige tu story na tujuliane hali. Mara mwezi uliopita mwezi wa nane walikuja kwangu hawa wazee unaona hata kulionekana picha moja pale tukiwa pamoja tukikula mbuzi kwangu mbele hiyo tulikuwa tumekula kwa Nyakundi Peter Nyakundi walikuwa na administration pamoja ingine ya mwisho ilivyotibali sports club si kuweza kufika. Kwa hivyo mkiona wasee kama hawa hapa iko Wakamba iko wa Meru iko wa Kisii na vile mimi nimeona nyinyi hapa kutoka mahali popote katika Kenya ni furaha yako manake this is real the real Africa Union ile Africa Union ambaye Raila anakwenda hakuna Africa Union hapo maneno ukiingia Addis Ababa anaitishwa passport akienda huko anabadilisha pesa kutoka Kenya shillings to Ethiopian birr kwa hivyo hapo kuna Africa Union hiyo ni udanganyifu this is the real Africa Union maneno tukifika pale hapa hakuna passport hakuna kubadilisha chochote ile nyingine ni uongo that one is a fallacy. Is a charad. This is the real African Union. Nimefurahi sana kusikia mama akisema kwamba even if she does not attain any other objective in life, it is amazing that she led her husband to Christ. But I want to caution Christians in Kenya and elsewhere that Christianity is under attack, is under threat. It is being assaulted from all directions. Last week, niliona mtu langu akisema, mbona wa Kikuyu wako hapa Lamu Mpeketoni, na mbona wanajenga kanisa. Allow me to speak. Sababu Christians mumenyamaza when you are under attack. From the 16th century to 19th century, Waarabu walikuja Kenya. Sio kuja kutuonyesha mapenzi. Kufanya slavery. Ivory, slavery. In Kwale, iko mahali tunaitwa Shimoni. Shimoni was a warehouse. Hapana warehouse ya Sengenye, sio warehouse ya magari, warehouse ya human beings, the black people. Christianity is under attack, the black race is under attack from all directions. Alafu,
mtu anakuja hapa kutukumbusha. Warabu, Coast Province, North Coast, Wangiriama, Waribe, Warabai, Wajibana, Wakambe, Wakauma, Wachonyo, North Coast. Seven communities. South Coast, Grigwa Nduruma, a sprinkling of Waliangulu, Wajomfu, Awaja Sungumusa. Alafu wanasema, mbona Wakikuyu wanakuja hapa kujenga makanisa. Wangiriama wamezungumusa, wamekasirika. Wapokomo wamekasirika, Waliangulu wamekasirika. Please, why hasn't any Christian come out to defend Christianity? Why? Rais Moya alisema hivi, aliwaambia, Christians forgive and they forget. Don't open old wounds. Usitukumbushe sisi vile mlifanyia mabibi zetu. Mwanamke anashikwa in the hinterland akibeba mtoto na misigo ya ivory, akilemewa na misigo, kiti ya kwata kukata kichwa ni mtoto, because ivory was more important to the Arabs. So they should not open that wood that you're not all aware of them. Wanasema tunajenga kanisa Coast Province. Mbona kuna msikiti Maragua, msikiti Nakuru, msikiti Nyeri, msikiti Embu where I come from? I am not speaking for the Kikuyu. No, I'm speaking for the black race. I am not a Kikuyu Mamuembu. I'm speaking for the dignity of the black man, the dignity of the Christendom. Nikimaliza, nimekuja kumusindikisa my brother, Mwaura. He was my friend. Akiwa yanga ndiyo, tulikutana na yeye Nakuru. As young men, ambao tulikuwa na maono, na dreams zetu, tulikuwa tunasungumusa. Tulikula ile kitu tulikula, tukasungumusa ile vitu tulikula. Ile mambo tulisungumusa. Lastly, ile wasee umeona wote pale, we are over 70. What brought us together? Ni kwamba wengine walisomea Nakuru hai, wengine Nakuru di. Tukasema hapana, ni wazee. Mimi nilikuwa Kangaru High School Embu. Mwaura alikuwa Uasin Nigishu. Wengine walikuwa mahali pengine. So we were brought together by the desire to promote peace and to stay together as human beings and children of God. Na mimi, ningetaka niseme hii. The administration, the leadership of this country, they must strive, commit themselves, and make sure no Kenyan becomes a refugee. 1985, during the Uganda peace talks, walikuwa na problem in Uganda. The then leader, General Tito Okello, aliambia Moi nikisikia, hakuna kitu kibaya kama kuwa refugee. If you are a lonely man and you become a refugee, you run mad. If you become a refugee as a child, you age faster. Ile familia mwara nimeona hapa, beautiful children, beautiful grandchildren, were they refugee? Never. The leadership of this country, please do anything else, but don't let any Kenyan, any child, any old man be a refugee. I come here to tell your people, maintain peace, love each other. As a black man, uwezi kupigwa na mzungu politically, economically, ukienda uarabuni, you are humiliated, your dignity is abused, is insulted, and then you come here, you insult your own dignity because of petty differences, of stupid tribalism. Utukano ya America,
industry. Kienda Kisumu. Shabilo Shakir ni mujumbe huko, yeye ni Muislamu na ni Muhindi. Kienda Meru Imenti. Imenti iko Rahimu Dawood ni Muislamu na ni Muhindi. Ehe, ni mujumbe huko. Langata tulikuwa na Philip Ulike Mzungu, alikuwa MP huko. Pakilans tulikuwa na Muhindi. Alikuwa naitwa Aminu Waluji. Langata tulikuwa na Philip Ulike. Sisi we are accommodative. Na tunapenda wageni. Kuambuka na kuwa amechaguliwa msichana mbukizi ule Minnesota. Msichana mbukizi amechaguliwa senator kule Australia. Lakini a Kikuyu is not allowed to be an MP in Lamu. Think about it. I thank you.